Karibu sana. Mshipeni shirisha mibaye, timira kaya wana kape ni binu mga lavai ya mwini. Na karibu sana mbobose ali wakaranga wa sa Nyota TV. Karibu sana. Nore mno benza. Wako la bula ilu ni kuola. Ya kukachilo kwa kama kwa kakimewe. Kwa manga waba anano mutai, paka sai. Kama kwa kama kakabe ili nakachenja. Na kubela nukulose ya kwanza msiba la sefe sino. Omruki, Omruki Nyata, kakele, kalo magita. Kulo ni kananga siwa langa ya kasi cha chikese cha corona wakana si chalitinga sana tawe kaya waba bandu na kumbe kime nyo kira kife lakini anda chiz restrictions akawida fans msiwanja ata lakini at least sporting activities kera kehalumuru unyo maholi na kulo ni kaniende kama kwa amena aka kimewe kichili le Kenya Premier League endele sinya wala oriumu nako president wa shikula sha Kenya. Hoi am ambiat că acum și va ajunge la nici vreun ele, mașa e pica, corona ca. Hoi vo, cum ia hubora, ni vora e zicita sa sa kenye, ma gata hubora și prin ei qualification de a wali ca. Hoi vo, rambe se mânie de la angra, ne mai bai bai am un bilabu via kenye. Ili, hoi nyore, bai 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 am un bilabu via kenye, hoi, vete cu un ia cu performa mu wali ca, qualification, ram. Kandi, bai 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 mwenye sasa ni mbogo lako wala mazoezi ni mbogo lako wala mpira taa. Chila kusini yako wala mpasa maji wako wala mga mshara taa. Nye isha kaya shida kwa waibanji wa balibati kile kasi tizi, kibali kile mazoezi kama mpira, wa sile mbia shara. Kwa hivyo, honda mwenye ni kazi kia subuhi, mbwa imara wako ruma ya mbogo Brazil. Ya ikara kumari wako na kwa kabina rawa mga mshara taa, wa sasa kwa hivyo Brazil. Rana. Neyola kuna kabla mukupisa cha msiwanja ko trainer na mko nyatawe lags tibe changa ho. Nuno mnya kwa ndele ya kubona kama chibu kama le kwa mku bibla bila de hora ngebebe na mwe kama kwa kenya kuchenje. Sasa kwa linda kwanza, kama ndio ndio sasa mbele chakula kwa msiwanja next week. Sasa kwa sasa kwa team tia tia hora na preparation tia ho. Kumita ndao sasa rank. Miwa kwa hiyo mabali kwa team zina zile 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 ndio well facilities. Hora mazoezi. Mwili wangu, mwili wangu, mwili wangu. Vijira paka na ala. Kwa hivyo kwa wala kutuwa next week huli baba mbukura kumashiwanji kwa wanyadi na sasa. Na kusubi la kuli FC Leopard ya belea chakia kwa kisi ya kumunyo kumula hii hili gine heme hata kusubi la kuli balaya ndelea na hile kumunyo kuli kumula hii kando ni hile kama kwa mena kana kusubi la kuli nga kama kwa kakimewe nga kakalu kwa tarakumula tatu cha mui kendi na mwendo mna di uliwi kilicha lino kula wana kwa kumanyi siyanga kama kwa wangani kari kona kachisha kana mkosi. Na kama inakana kari yao kari yao, nakulua lisi ya biba lagu ingi ya hakimi na seki ya meleta awe Europa League yo, le final si, semi final kwa wani genye iwe second round, namo round leg. Champions yo yo le finals. Na kura kika kwanza ni the champions. Apelo, kana kunolewa kama Man City na Chelsea, nyalako hangara na finals. Kana kunolewa bele, finals ini ikaro kwa England. Finals ikaro kwa England, ya tsaasa tiyari. Man City ni Chelsea tuse kwa anga ingla. Watapaka na. Habili nuhu la finals. Tako nyanka na kuleruwa kana Man City ino ni Chelsea wano wanya au nigobe nya finals. Kulinga kulibaba ya mkule mu semifinal. Sakwaira kwa mu final. Timu zipidia. Tijia Chelsea ya kwa timu ya Real Madrid. Maini timu ya kwa sana Spain. Kanoa nje timu ya Man City. Kupa timu ya France. Itimu ya ni kwa mwasa hii. Mune wabaye wakari wakari. Ranga. Kwa hivyo, itimu ya kwa mu final. Sakwaira kwa mu final. Nono, utarajie kumunyomo na kubo kubo kwa vena kufana kule na finals ni yola Man City nende Chelsea. Timu zikiritiri ya, Chelsea, jitine nende makochi kwa nende experience sana. Nuhu nza kochi wa Chelsea sana sana,
Alonso Chiwen and Thiago Silva and Rudiger. Pata imbeli zaidi. Khana kwa kunyumba kwa hata zaidi. Urani. Ni City no vale mpira mpira kuri kuri sasa nyoranga mudi sana kwa fuko. Bundi mudi sana City kwa shira mpira kuri. Yora kwa last wako pamoja ni timu ya Marseille hii. Ya France. Timu hii imina ndio. Bandu bandu kwa mwa Afrika ni kwa Afrika. Banji. Kwa basungu. Urani. Next mwa kwa last final ya ni semi final ya Berea FA. Chelsea akupa Man City. Ipo na la kumisha kwa urani. Hali karuni yomo abaya kutokuwa karuni. Kanyora City nyoranga kupinyo sana sana kupa Chelsea. Nyemanyo kumanyo sasa. Kwa hivile ya wawo, fine umuri, ikoni nyo report kamili ya kuriti mwe iwaya. Ora. Na na hukachula za kama kwa Manchester City ni de Chelsea. Runosa moja ni nusuka na babe na benya, lakini bala waka benya Premier League. Kwenye hawa kuli mafans nene de bandu babe kwa la kumpira, beha de balole pre Champions finals. Na yani nafanywa le picha kamili ya Champions inge finals inge hawe. Eh na wapo preparation ya final before final eh. Lakini wanyo sasa wale kwa Man City. Simama hiyo kwa wale staka zinyeshi sana sana ta. Ili yanya kwa wapo ya kata at least. Tupo ya tupo ya ndio ndio hali ya sasa. Pia tena information ile tofauti nende ya Chelsea. Ya sasa Chelsea ya haranga sasa kusoma mpangilio kwa Man City. Sema si Man City ile hala si pange hivi ya kwale panga kuri ba ebane de Chelsea ra. Kwa simu zetu sisi tabu zetu sisi somanga next game ile bana mnaka. Yes. Na nakuwa kwa kuri bora iwelenga kuirekeha kumanya final set ya Champions League la fadiri na kulapo na kulolisi na kulolela kunyo kwa Man City ne Chelsea saa moja ni nusu akolo okana Man City saa balaba nende haja sana tasikila already bana ile upper chance na kulapo kuri already qualification ya kuhokhla ile bana ndio acha kila sasa kuba edi kibaza kanende records records basi bi kwanga previous mobile na mnakani wa mara wa mwa wa jipi ile kile ndio ndio point figura kwa hiyo kwa ndio watu bali na acha ya Man City kushira ili ibe khale kwa dia kwa hiyo kuzai kabisa. Yes, nga hukati la break kumunya karakari wa Leeds na Tottenham kwa kuchilila mara Tottenham kwa nyola si hey hapa nyola si kwa kwa Leeds idaka ya sabana sapa sai kumpira kwenye kuwa kumunya kuli 3-1 Fever ya Leeds. Leeds 3, Tottenham 1. Sina sivi nile, na mkulu mkulu ichi team jichamanga, chivechanga promoted, malo nile chichachiri range, shida sana. Sike nore si team nga Leeds ino, haba nyola na, nore si e team ya Leeds ino. Basa hao nende Arsenal, eni e team ya bali promoted indale, hei chakuna nende nende team nga Arsenal. Nyolanga e team wika haba kore, Arsenal wika langa wika haba kore kekejeta. E team kore ya Tottenham Hotspur. Hapo makosa sana kufuta coach mkati kati ya season program. Kwa hiyo baba hiyo bali bali barara bali nende moyo wako bali ndio coach ya hiyo program. Kwa hiyo kwanza kuna kwa coach huoni ni na baba hiyo. Na Chelsea, Chelsea wao sasa bani yule coach mia hata karwe wewe league. Kwa hiyo Chelsea, performance ya Chelsea ya improve, performance yetu tunahamia hasa. Unyanga management ya shida. Ile tofauti sana na kwa Chelsea nende Tottenham program. Mwenye shida msha Chelsea akumnikitanga nende baba hiyo direct. Rang. Kwa mungi sana nyuranga mwana shilabu cha Chelsea. Hali nubaza kwa final ya UEFA inu. Hala wati yale wakile khali target. Hapo wana mishile shikombe shinu ndawa sama mount ya mapesa fulano rang. Kwa hivyo yuta kutu sana ndi vila kukulipa wale miyanga tuna mwosu kwa sifiri. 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 Vila kukulipa wale masaka ya timu ile iba yango mshiwanja Chelsea umeonyora apana kuchitira kwa rampi la kwa kuri baba ya lakini ya kunyora kuri likes yanga Spurs na mbaba kwa Manchester pia ni shilabu sipeza mshiwanja sana tu kwa ndaka kaza kwa rama tokeo na mtapoti. Yes, kwa hivyo hii timu ya Tottenham Hotspur mwele shilabu ya wana makosa kufuta coach ule na National League ya fadhali ile Premier League ile alafu ambwa sasa kasi yanti niwe. Lakini mwenye abulala, elikulu mekuwe ndile ya kule kwa mundu kukui kala mna fasi niwa kana kama chimu kumala saa kakabwa ni hata. Ndiyo, nyalakuba nende impact kutimu, lakini kama liku mwenye kwa kuchila kwa kisena kama chimu saka ni kamala ita. Fadhali wakana, etimu iboneli na mwema management iboneli tawe. Kwa kila kuwenda ni kunyola kama chimu kari kama vi, afadhali kurute kunyole kutimu. Na sana sana etimu zi hongozi ni zianga Tottenham na kama Manchester United. Kwa nyakua mfano Manchester United yafuta coach.
Moyes, what are you going to do? Rangigs. Rangigs are Kishikilia. Yes. Oh, Rangigs, he has to put the food to Moyes. No, he's going to say that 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 Iwe isusizi niwe, sasa, nguweza inaatha kukura wabayi mbanaatha kupangi timu ya sasa. Iza timu ni timu ni fresh, urangu. Kita wabayi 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 timu yata. Kwa hivyo nufuta kuchi ulia, ni timu isha kutia mpuri season ya kutia kukura wabayi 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 New blood kwa muti umuri, urangu. Sipa kufumu wabayi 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 Ah, kula isana, huli mnoho beba siyo kama la ya kako. Na kubwa nyo kule kuna kwenye hivyo kenda lwe tuno Sheffield United wala kwenye le Crystal Palace, Liverpool wala kwenye Southampton. Kwanza na kuila kanyuma, kwenye wakarikari wa Manchester United nende Liverpool. So kama na kwenye hivyo takubela, wa fans wa Manchester United wala nende Rivima. Liku kama nende kama kwa kasuka ligita? Rivima liku kwa fans wa Manchester United wala wala. Nishapika Manchester United wikati nende ishida sana nende mwene honors wa Manchester United. Ya kama mshilabu sana, na sasa adaleta shilabu shiria kuli mwene ya njira tashi direct mienya, shibu itipadu hasa mshabu kina waka yumeke nyaka wakabu kwa nende sauti mshilabu shabu shama atisaiti labda kwa nyaka, babu yako nende makuwa tafauti kabu mshilabu mwenye sasa, kubwale inyumba yao nyakamu leo mbangi tibi ni upande kunu, biyaka kusoko upande kunu mbangu mbangu kusoko upande kunu, biyaka iti upande kunu rami haki asa mwenye shilabu shama atisaiti uli, iya ya kalamu muda Mungi sana. So far sa hii Manchester ya kare almost 10 years. Ibola trophy ngari yili na yota. Urangu. Kwa hiyo, mashabi kibwaja kwa andamana. Kwa hiyo, ya sauti kidogo mshilabishi. Kile shilabishi ishe nyama, mashabi kwa manche kwa nyore, mwa resources. Urangu. Mashabi kwa mashabi kwa wala kwa tumishu wanja, mwana ni resources zi yuko, hasi kidogo. Urangu. Kabisa. Na kunya huko kwa subira nandi balabana wako panga kule nye ibuwa rundi gunda alo chicha. Nolona Manchester United ni nende Liverpool na alubanya lafu menyabande kama? Mbaya kwa Manchester United Liverpool mara mingi. Nyoranga Manchester United warona Liverpool draw. Draw. Hali kabisa. Yes. Draw. Kari nani nako changa badu Ferguson. Siyatu wanga sana sana ikimu indalei nchira hindi nuta. Sana sana draw. Na mbaya it's upset. Nyora timu ile pass kidogo ya kupa timu ile ikolo holi ora hata jamani sasa hivi mabingo kwa producer singa yasi ya yasi anya kushira Manchester United nyora Manchester United ali nyuma wa Liverpool nyora Manchester United kwa Liverpool kumonyo kuchenjanga sana kwa mambo ile ile linda chidaka tsai ni chiwe kwanza na mwenye kumonyo kwa sababu nakufana kuriena na nakuka kahani maana kukachira kwa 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 Europa League kwa losi cha kwa Champions League ingine fana Europa League essence kama hiyo sio kase abele na mwenye le nandi Manchester United elaka ni le Arsenal final lakini Arsenal baba ba ho disappointed na kubera ba hili ni sababu mimi sasa iko linda no ndio Manchester United ni Arsenal ni the very real Kwele mpira mwanipeo saa chila, kocha kochanga vila Real ni kocha kochanga Arsenal. Kwele good evening, unai emri. Kwa wai, baza kwa wani timu ina nama ya wai wane kabisa, Arsenal kwa hivyo haya, nenda wai wani mwa Arsenal wai. Ina itimute wa nati, za kwa wai ya mpira kuriola. Mwa Arsenal ya kwa makosa makari kabisa ni hile, ya tiri ya kwa wai mpira, ni kubalewa kumabawa kabili, kabla isha funga hili lalata. Iza kufunga ni bao, 9 minutes, ura. Kwa doa. Hapo kabla nafasi ya wadai kabisa. Hapo tafara kwa second leg sasa. Asana ya wewe yuko na kufunga ipa. Ili hali baba ya ni baba yanga, baba ya defense. Baba ni wali tian ni bao. Isaidi ya ora. But asana ya wewe haina nafasi ingali bila riyad. Kwa hiyo ni ata fast ya. Wenda kwa second half sasa. Leo kwa mashambulizi zaidi. But bila riyad ya hii mwanafasi ndio sana ya ku defend. Ni hakisha Efo kwa zile za draw, ishiwanje cha Emirates. Na bambanya wanyo nafasi ya niwa, wabu, nibayo wamba asana sasa, tunyo naipa. Final sinye na fanele? Final ya Manchester United niende AC Roma, niende Villarreal. Niyona sasa Manchester United, ni timu ya kongo kuwela, ni timu ya Villarreal. Kwa hivyo kateke mea niende, wabayo wa Manchester United, kwa hivyo mbanya wita mishiwanje, na mentali wita na mishiwanje. Wita na mentali takolewa ishinga wabayo niende AC Roma. Manchester United ile shida mpire kuria.
Spain.
Lakini timu yetu mmoja timu ya baya isinge sasa timu ya Spain. Nende ya baya majisoreti. Siku likipa mwana isa ana watu na metita. Kia liwanza, matisa ame la season, muse mifaino, ya FUEBA. Nende ya kumiranga mkoli Sadio Romero. Lakini wangu wa wate ligea kumile, matisa niyo kukwane ni Chelsea. Weza kari mpira cha Kalinga, niye matisa ya progresa zitu kwa muse mifaino, niyanga wale kuna soja wukule sasa, ulikipa na batu ya hara ya mpobench, ahele kulikipa na mwana mkoli. Manchester sasa mpira chidieta. Kwa baka mpira kuni mpone nda wasuwasi kwa final kuni. Tikea na hati ya na mwukoli. Manchester United kwa kuna nda wasuwasi kwa kuna nda golikipi. Kwa mwena sinia nukola, degi ilo kabelenge golikipa na mwana, kabelenge save yon mpila isana. Chishine chidikea cha mpira kuni. Nuhu jereba kwanza mpira cha Manchester United semifinals. Minji kwa mpira cha tournament. Nyuranga golikipa kuna nga watanga wale golikipa na batu. Lakini wato hata semifinal nomba final, wato kwa digea, Manchester United sashirati. Akupo. Last thing, Manchester United nachinga chikombe cha Europa, mudi yetule mkoli ya Lija Lisa Jo Romero. Yes, anda coach Jose Mourinho. Ya kundu wa mkini sisi hili nenda kulikipo Manchester United yunu, saatira final, tonara mulo soja Sajo Romero. Na ya hila kakuru wata mwanzo, Europa ni. Paka final, matisina naachika shikombe cha Europa ni. Lakini wazama ni digea, pire cha digea atiri leo musim final na mbako wata final. Nona mbako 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 mbako, alina rio laguna kei kine msa Dan Henderson. Ni ima mawa ato kaja nyahore mawa ni kaja, afadhea alimu Dan Henderson. Mama, ewa nune resikoli, oleguna amani le, idea nine ina mwaka na sama nile, amani le wakana. Sasa si mani niba, anya mwa ni kuli kajika. Anya kira kwa ima kosa kakorani mani. Sika nolole siya, fukiri siya nene kwa basi uko, sika nolole siya, sana sana gaya na kawa example ya Kepa, Reza Blaga. Kamelenge goalkeeper, yes, ni Chelsea reiki na sana ta. Lakini kama Chelsea nga banyuli goalkeeper number 2. Akila ta Kepa saa hii, anapo, kama mingi anakulanga, hula isana, sikila na abone, ata niyewe kwa kuranga, who keep a clean sheets, chingali, champions. Kusa, ata saa hii, muhibu ya saa hii, na yaka saa clean sheets, niti nyi, chukuro na yata mungkila mche Chelsea. Enu kwa mba kwa zambile cha, Chelsea ya jira kwa hasi ya mia mendi, nari goalkeeper. Aba kwa kile jitiri tini shauera, kipa la Zabarak. Nono mnyamanyo la goalkeeper namba 2 ya la kecha kaya, kaba na kumunye ukumula ya kuka la goalkeeper namba 1. Sikila kama kwa kari Chelsea ni Costa, ya nukwa mwena lekali Manchester United tu. Degea kabilinge goalkeeper mle, lakini yola hundu kati ya kakuka la kama kosusa, kama kosusa, kama chinga kosa. Mala Dean Henderson, saa ya lukisi yanga mbo. Makosa wakisa na mbati soete, digea jaka mzozana nende, shilabu watu umete mshara. Wameta mshara, wameta contract. Lakini, performance yeye ilikuwa asa kidogo. Ilikuwa asa. Niyo, kwa mpeze timi Manchester United, mkuliwa ya mlenda kuli kipoyo. Safari kuwana mbono Manchester United. Dean Henderson afuwa? Dean Henderson, at least, eita pasenga abaya ule. No, degea abe kuli kipana ba? Tu na mwethiri. Sikia ili kipoyo. Degea kwanza. Da, sumire mwazengarete jigazeti juzi. Degea kwa mwe ili nafasi. Hawa shilabu shini. Wale digea ne matematik hawa chila mshini tofauti nende Manchester United rank kwa hivyo kana wewe body halanga si cha kwanza ni yena au kwa halanga makosa ana no kunya na kwa Rusia na na bonoli na Rusia ino sila sile mazima na kama ni na sala au yuno kawe tegeme na ni bonoli kama kwa wewe Rusia degea ina fasi ya kumbolela mpo kama ni kwamba kwa rura rekoche. Hapo kana kana kuku ichu siya golikipa na mwani ya dena. Sikile ili wakati niyo degea kenya kucha kabisa. Lakini Manchester United siya wene de tegemeo golikipa tawe. Kapa kenya kucha Spain kane siwa businda. Kapa kenya kucha Real Madrid. Paamu khaila kusawa kwa simo hachata. Lakini kukweli kabisa ni timu ya Manchester United. Niwe rakura degea ati. Wayari golikipa unu mjeni na mbaba ya wayewe tingufu Dean Henderson. Inyakwe performanga ure zaidi kuwela sayi. Na kuma kwa kago likipa kana, bende le nona ya ali, mnafasi riena, aliko kaina mwezi, wa semenu yesi, semanya lele nesu, lakini wa Manchester City mbo nino mwoli, ukundi yesi aligo likipa kutegemea sana.
lakini ndio kwa mbembe leo niende walipa wale wa Manchester United na Berlin ara at least ora de ke yeah how was ndio kwa mbembe 20 years sasa ndio kwa mbembe de ke ni okay gay ta ndio kwa hasa ndio niende Manchester United defense yanga Manchester United ni ile ni defense ile ya kwa hasa na baada ya yanga Ben Leno abeje ya hasa ndio kosa ndio kwa group dogo kwa hasa sadi ile ya Manchester United Tumia kompe di Sanfi Nyazi ya Arsenal nende Manchester United, Manchester United kukwa ni kipi nita. Na kabili kureplace onende Dean Henderson no kompe nende Ben Leno. Ben Leno nakawe kuru Anderson kilo. Ona ba chishide cha Manchester United hane kinga di sasa chiri chishide sa di titana kusolwa solwa na di management nende bui meresi bula bala bu ima ena fasi ya kubana bo siwa ngasini siwa bana bichu sikila onyangu bani ndi attacking inda hii striking inda hii defense inda hii lakini goalkeeper isi bani kama kosa kama kari bananga ata bani Alisson Becker wano kama kosa abulana kama kosa kakani kati goli kama nanga nende goalkeeping onyanga kubare niyo kata mfana kwa Manchester United barit onyanga Manchester United kwa roma ika fulani digea seba sana sana hili nende shide defense ram lakini once to Manchester United kwa nyora defender Harry Maguire nende Wan-Bissaka. Ni hasa ni Gea yeye ndiye anataka kusema goli sasa. Hasa Wan-Bissaka defense ni sawa sasa Manchester. Lakini nyora kama mpira mingi kifungwa kama Manchester United. Makosa kwa goalkeeping. Hiyo ndio anataka kuweka kabisa waanze kwa kuwa De Gea yeye ndiye Manchester United. Paka sai. Ile wali penalty hali moja ndio yeye ya De Gea yasema wote. Hakuna hata mmoja. Ya De Gea ya Ata kwa upanji sa kwa njeneza ya wale wa panji leza kwa lakumishu wanja wafunga hibwa kurekua ata Chiosi ya wafunga Kaya selipa mbese kufunga njikia ni mfunga Ya? Mkulikipa kariyo kunyo anga Kajina anga mugoli Penalty paka kwa labi hibaka kwa mbili Lakini njikia Kali kuspei saa jile penalty ta Kali wakumishu Manchester United niba zaba iba TV wa ina nivira lai batu penalty Ai. Colemesi, cavoli de gheață, cavoli de gol. Eh. Ombora. Să mă la. Ombora, poate, ombora, poate, eu sunt șapi cu Manchester United. Ombora, poate, ombora, poate. Eh. Sana. Ghea, ia tida penalty. Ugonio, mbora, poate, ambora, ia, zare, penalty, ia, zare. Mara, vunci, zaidi. Nyaga, timu, ba, kusie, mori, boxi, penalty, apoi. Mora. Kwa hivyo, mimi rakuli pa kuduwa na uli unyonaka kidogo ya huu wasiwasi. Haya, kama kwa kabe na kupana kwa lomkosi ya kusikula kuduwa kunyola mungi leri nda hii. Sino sile sipindi siki mibaya sipindi sino siku chila bli mnyonge sana ili jimapili. Ula kiha chisali kumikula wapaka chisali kuminandala. Apu chila bula hii msipindi sino ni lomkosi benja hae kunyo hukume chikula kwa lomkoruha. Na hawa kumagilisia sipindi sifu isi ndaleno. Wakachata itala. Kila kureka sipindi sile kumbe osile sipindi siki mbibayo Ndiyano nende mkosi benza kwa ulole siko mambu asina kari kona kachicha kana chimbe kachika ukane Ulo ndahani nende kama kuwa kaki mbibayo Na kwa wana ulole siko mambu kama kari kwa mamu Europe Lakini kwa ulole siko mbibayo mindi kwa ulole siko continenti chindi Na kuhacha kato mkosi kulole siko sa championship nga nende kona ichicha kana Kumunyo kwa championship nga competition nga yawe nende yola kusia kamo Ababa lima promoted wali Norwich and Watford Haba kaluha mbik Panyala kurele shida, chitimu, galizi ngehe nani? Saa Mwaza relaxed ya nga itimu ya Norwich Norwich mwaja ria hii akwaela kupa Man City saa Haa, mwaza relaxed ya nga Watford Watford imanya isumra sana itimu ya Chelsea Saa Saa Nuko mpeaka itimu ya nini yeza mwoli ya kuhore City of Play kusimu ya Benford na ende Swansea Swansea nishira Itimu ya Isubufu sana kwa Arsenal. Sana. Yaani ule mnabara kanyolele ocha kumazungua bali no michira nani Man City. Watford kende nani Chelsea, alafu ni wa Swansea la pa Brentford mu playoff, Swansea lecha kuna ni Arsenal. Ndio wewe tanga Isubufu kwa Manchester United. Na Leeds msimu kuna sasa kidogo Manchester United ya retro. Naishi la mpira kwa first round. Kwa hivyo timu hizo zikipanga namna hiyo. Na eti mwilionio ya abele
kana kuchira relegation ebe cheinye league one eta derby lakini huko manga umemele si Wayne Rooney legend wa Manchester United kete memelea at least wapo ni lakini atitimsa wapo ni na 2.49 walot sebana ni 2.41 42 43 kuna ule wakani Khabib sa na mwe Wayne Rooney nya la kuiga Derby County kuna fasiki. No, you know, when you learn about the beating, where almost, for example, Number one, my son said, I'm going to say, only team I think so, or a tragic marmot of camera move from what you would get. Oh, we had it as a matter of Kilkamabila Kini. Yeah, if you media that is as a conscious money at Lakina, we eat a hotel in Muria, but it's a hammer to Kilko and Yako and Yaki, the Mushlap period. Now, Norisia, La Liga, Espanya, Liga, Munio Kilavana Kini, Kunio Kiri, and Aloy, no. Levante haba hapa lakini na kuweka kwa Levante kwanza na ule ni si Atletico Madrid season ino yabe na mnende kunye wapuli kumulai mara tawe pasiri hata ya huu kubwa tankasi kabla mwenye bakila na huu lano ule ni si ya wenye iti mwache si salasina ina abacha skali ti chikari chibili chibili tawe chini gita Chini ni chole. Wanaendi wakana ndume na nikuwa mana bongoje paka namba ili mwini mwini ndi akwa chance ya kufila eligino sika mwolesi ya kapa mwini ndi 4 matches remaining mala Atletico ehilwechos Sevilla ehilwechos pandi mwono wakilu so mwono wakila Sevilla inyala kupukula na mwono nyakwaru lao tukwa makuli Atletico mwono fasinyo yole ino inyala kukila siko mbisimesi nakini mwani ligi ya Spain ni wetangana zita timu zikula ili ya timu zirakutia nye Atletico, Barcelona and Real Madrid. Hasa ni yeye msimu huu ni kweli Atletico. Ila tuta paka mwisho ila baza hii ligi paka mwisho. Ni timu za roho nyoyo hizi washere. Atletico Madrid huko cha mna fasi yeye ndio. Nyama mwili acha ngiwe nende Suarez na mwe abere ya bele sana ni performance ndio. Sikana kwa bado kama anga kecha kaiye ile performance ya Atletico sana kwa na fasi fulani. Na ngawa je sakani nyo sakabasa banya na kuhila Chelsea mu Champions League lakini kwenye kwa Atletico kwa mpolo chen na kuchenje season hiyo. Inyo kwa kube la Suarez na mwe. Mwenye isa panda la msa sinra mwati ligi zino mnyalaka. Nuku si mbwai mwai wawo mwai. Mwai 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 Kwa hiyo Suarez kwa hiyo mwati kwa Madrid, mwenye kwa zangara hiko. Kwa hana mbaye yitu mwoponente, kwa zana mwaye lewele hili kiti yae. Kwa hiyo kwa hiyo hili mbusi mkuru niye, hiyo nyo sasa. Mbusi mkuru zaka kule hali, ni hiyo mshila mshini mwaye mwaye fulani, haya si mkuru hili, hili yura. Kwa hiyo tiyari, atletika kwa hiyo nafasi yae, muna enda kwa hiyo hili kia Spain ya huko. Mbusi mkuru zaka kukita mbusi mkuru niku, kukita kwa next season kuli. Nyo aida, Real Madrid namba, Barcelona ya wanya mkuru hili kisasa. So kwa kwa ligi ya tifurizo explain jamii ya kati ya jamii ya chumba cha Atletico Real Barcelona Barcelona Real Atletico uri msimu za namna hiyo na nyuma ya ligi Valencia Barcelona Real Madrid ni bali chini na namna hiyo sasa haya na Bundesliga yo si elaba ni fani hiyo na skana rais ya Bayern ni of course ni yangu kwa sanga baba karibu mani baba ni hali baya nta aba baya baya ni mnyo kwa abu ni baba kwa nini tumaches tisiri kwa diti wenye bana la sarasi ni bana sarasi na moja bana sarasi na mbili no se kumi yangu kiskali baya ni bana ni chipoint sabi na moja list pe kwa siri ni baya ona ni chipoint cha we sina ime nyama mbili eli gino ya chini ni baya na hali na mwenye pema pema kwa maskla baya kwa sina ni tumaches saba ni bana kuhundu
Bana ba bana na arimentari liki liki ya German kwa hivyo anapokuwa shikombe shike bana but na kwamba by ni liki ya German na liki ya Spain ita ili wewe sasa timu zivuti kwenye si timu inatoa liki ya German ni nani kwa shule tuma naomba Bayern Munich kwa hivyo na sahihi kwenye shule tuma ndani kwa hivyo alikuwa ni makido hasmi watani Bayern amanya ariari na apa hadi kwa liki na wili ungo si hivyo na romali Machezo nyetu ya kile siri asema nyanga kama kwa kile kanini bunga ikufana ule na tawe. Ko kulo na kanapo yani bako pini bo machezo nyetu ya kula bacha benya kucha kwenye ile Inter Milan. Wakana ni baba changie Inter Milan kwa kila title siri asema nya onori na kulo na kanenda kama basi okewe. Kocha kocha Inter Milan ni coach Mwango and Antonio Conte Frank. Na yapo kwa tawai kidogo wa Manchester United na ile mu timu ya itadilia itamila lakini kama nyaranga makosa ka iweta sinako itunene yine ndi babayi ba yone ende mani kakarwa kwa asikido kidogo sasa neza wayi ba sasa bai itad as a country nyaranga badala ende bandu bomu umuri ya tiko zaidi prank yanza mfano changa kwa kipa nyaranga mu ya kumana kwa hivyo wa iweta sinako Buffon Buffon sasa atawo mosinga kwa bai prank Sasa kwa hapo kuna ndebe babai bado kuna ndebe maani kidogo bado bashi babu kaki ndo kuna mudi mwao hasa ni anga panga Alex Janga Ronaldo sasa mwezi sasa maani kile kwa kanga has rank so nyao kwa sasa mbaya mno bana yeye msimu jini chini ndo bachi baka hapo sasa ali consistent hapo kwa ligi ya Italy ta hasa ni ndebe maani kwa babai sio ni mzima abe top player ni hapa at least kwa kuna ndebe babai tofauti ndebe Alex Janga Ronaldo rank hiyo ranga Conte yabukora Lukaku na ukora Sanchez na ukora Ashley Young. Ni basaho ndio lakini at least yeye tayari mu fresh blood mu timu muri oranga na mentality yoko tofauti nende yeye zangaita. Na yamba basabanga banga Juventus na ubanga Fiorentina na Milan Alex Tiaga Napoli Roma. Ni nyora msimu kwitanga next msimu kwitaku. Na ara kienjeo na ara kataba bayi bakeni mu timu ya Inter Milan ta. Yona kadi ite namba 6 na basere na bahali 8 jula ko wa ina at least no bakhona ndo bayi bakhona ndo experience bakhona ndo bayi bayi khadi bale bo khabetsa nga upcoming players motimu mo no yura sasa ko sai match sai ke sasa kuli kipa bakhona ndo dikia ya sidio kuli kipa ba ndi ba bo nyora ba nga grand bisho ne de din Henderson yo bayi ba bo bo ba kuma kadi match sai ke dibeza nga mo senior team sasa ra ko ba kenya khadi likes tianga timu zifu anga ita lisiri pawele hende mpangreza kwa hata wabayi wabayi kuhu bashi wabuwa pita mu center stage ya kubaya mpira sasa warekamu makuwa kwa mahala mpira kwa kwa hiko wa bateza yaani ni musako kuna ya baya ata paka awe kuna hende changes ziyo kuna hende mtili mu kanti nombo tili mu bila ya ita libidi Ende ile koloba kunyo kwa bila karikiri wa Newcastle ni ndi lista mala lista bele niwe kana kunibia kwa Manchester United kutebo mala lista bele tibia Newcastle ni khila pina ile kila Manchester United kunyo kwa bwe kudepending ni Liverpool kunyo kwa bwe kumtire ni ndi Aston Villa kabla ni nako kombo chi point chino chosi bila kokora kwa makosa ni nako skala na mabidi ende ile kumchilo kwa bila kunyo karikiri wa Wolves ni ndi Brighton Ngena kwa mafasta nvila ni Manchester United bali away. West Ham ni Everton alafu Arsenal ni West Brom. West Brom ino ya hiyo ya refa shida Chelsea. Kwa nyo lafu pa Arsenal? West Brom ni ndi Arsenal. Probably Arsenal ala shira West Brom. Jasa asa tiyari, hopu sisi ya wazi ya welitiri mu, wafo kasa mu, Europa League. Ili kwa nyo lafu asi ya siloti ya Champions League. Kwa sasa siloti ya kasa sili umawata. Sio nanga Arsenal leo sasa ikaro kwa sasa ku drawing board. Kukurutse Europe ili kwa ni namba 10. At least kwa at least namba 8. Namba namba 7, namba namba 6 hai. Ya sasa bali chini pile cha kwa ndio, ndio? E chini ni point 9. At least ni chini pile chini ile kwa at least nya kwa nyoro na fast la play. Bali kenye hala. Bali Arsenal bali ndele bali ndele chimache si chinga basikasi chimache si chine. Ma Mchimache sitine checho, wenye hana 8 wins, nyoba mwe top 4. Mkosi, nisa wena kachila. Ezo kupa hesabu ya Europa League sasa. Nuhu anza difference tia Arsenal. No, kule hana ni Champions, kule hana ni 1, 2, 3, 4 na hawa kosa kanyarefa. Kupa nyanga,
pesa hapo ya at least at least number 7 7 eh hasa better difference yes points rwanga number 10 kwa number 10 well number 10 ni the point 49 na number 7 Liverpool ana point 59 kanyari nyakubera kabali chimachesi chine chisikale aseno enyako kumbwa chimachesi ngine chichosi konvati chibichi point chine chila wati point kuminabili kuminabili ngine chichila ila aseno lupaka wati point stina moche ee fasa aseno alitere aline option baru yao kutemu Europa li neiba ala focus kumpele chitika chino ishile yombe chosi at least yao at least na mwaka akile chosi kakurebe na akile chosi Eva tunia hapa sahara inyata, kwa sababu inyata kwa kile Liverpool bali ya, Tottenham bali ya, West Ham bali ya, bala hapa sahara ikasa, nono ata ase no ba kwa ba kenya ba kila kimi nyoki ni kiskale, baba ande ba no si sahara ba kila hata kibiri mo kitabu. A mwe sasa tisha kwa ra he, ni mo liki osi waya, focus ni la ira inia. Ira inio, chumins eh. Eri kani la inia. Kwa baba ande ba kule kama kosa focus. Eh, focus la inia. Mwe sasa mpira chao juice. Then baadhi ya nuru yao, wao rasmi mali matokeo tika boriki, wali ba wali matokeo kama kareza, kareza mungu kareza kustani. Ni wasa rasmi la mpira cha chini kwa chini chini chini, mula kare spas ana lusi kama mukaraba ya kusapo timu ya Newcastle United, ura. Kwa hivyo mukaraba nende, apa hadi ya kuwa mmoja na fasi nende. Bula isana, sugula nani asina bala bala mweka, sana chini nende chini nenda sana vile kuniyo kwa kubala bala kuniyo kwa dala kuchini. Yako reward wabayi walingi wa legend ka mibayo kwa wale mfootball na wabati mbili na wabaa boxi wabaa yani at least niwa wajinga ipendele ya Kenya nubo nubakilisha nipada bingi wabayo nende reward fulani reward langa niwa nza asupita kusama mgazeti fulani ya nation president wa Uganda ane reward kukuli kipa wa Uganda Dreams retired David Onyango muda kama ya ora ndio ile ora artist ile ana kama motivation motivation kwa baba yule na wale wenye na sifa na sio kwa baba yule anga kama players ile kwa kuna ende motisha ndiba top player kwa kazi yake na kwa kuna ile ya kwa yako ile wade na shida fulani ora sasa ndio baba yule anga kenda ba ngo boxing na ba wale zile na ba mpira ora ndio ra ije Ujulanga sebo kwa uliki no kwa kwa hiko no jambu mswita chasa na paka hiyo yao hiyo liko na mtepi ya Kenya kabisa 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 ura lakini wakala wako na ndesa mpasente ya wa ananga ku list kuri wa ata mwini fulani mwilanga list mada kumutu mwa yani good motivation no baba ura ya kuwala yungozi wa Kenya wakini ya wa list wa yata kumabuwa kena kaya kiyo ura wakosi awalemno Ongo sih sebelum keluar pun ada gue yang bulu bulu ya. Kore kasih pipis no, apa yang nama lagu siapa kamu? Jadi nama aku bah. Nengke sam kanu bah teacher striker. Alah ni ongo sih bentar, apa kan? Nengke ongo sih bentar, cikah bicara.